Yo guys, it's episode 3, Tubonge Kenya Public Butchery. Tuko hapa na the street gang. Tunaongea na the animal mwenyewe hapa. Anataka kutupea his own opinion kuhusu mob justice, sivyo? So, Nation, kulingana na wewe, unaonaje story mob justice? Ziko fair ama iwase tu umeweka kili kiasi? Siki tupoa, mi sezi sema ni kitu fiti, unaona? Unajua most of the times, suoto ukosa, unaona? Suoto ufanya kabitu mbaya mbaya, jo. Unaona? But most of the times, unapata hata kabla mtu ajue mtu mwingine amefanya. Yani, tuko so much in a rush to judge. So much in a rush to judge. Na sasa zingine unapata labda kuna gava hapo, mraia ndo wao, mtu blanda ndo huyo. Bala gava irash hata kusaidiana ama kuuliza, ama public irash kuuliza ni nini mehape na chitaki kujua story. Wanasherekeaga sana kufanya that. Au kimbia sana kufanya that. So, mi sisi sema mob justice ni poa. Yeni kitu moja siwezi tetea. Mwenye usha take part kwa mob justice? Azi, hiyo si kitu moja siwezi. So tu wani umuona mwizi ya kiibe, umemuona yu mwenye. Unaweza ku take part in the action? Hapana. Najua kitu ya maana, kuna hoga na rehabilitation facilities. Kuna reason, hizo vitu ziko, unaona? So most of the times, ndo kifanyaga mbaya, akona chance ya kurekebisha, unaona? Akona yu chance. Kwa hivyo, each and every one of us tunadeservigia second chance juu wa kunaga perfection. Ni kitu tu sujaribu kuachieve, but haiko unona. Alafu, ovulate kumekuwa na hii karakter ya wase, wakiona msa kuna dread, wana mkatarazuri mse mbaya, kuna tatu, wana mchoma directly. Wewe ni yako ni gani kuhusu kitu opinion yako? Iyo ni ufala juu sahi, hata mali tunaongelelea. Mino na nika sahi nafaka tukutusha pigi hatua. Iyo ni step moja tunafaka tulisha pigi kwa kitambo. Kujudge mtu na looks na whatever ufala. Unaona? Ileti. Sahi tuko pastio. Juwaga mtu juu. Najua kuna vitu zidefine mtu. Dread it at. Izo sasa. Sini style tu. Fashion. Izo zikudefine. So opinion yako kuhusu hizi tukizikia hapa ni Kitengela, yani gani? Yani ufala, watu wacha ufala. Watu wacha ufala. Kabisa. So unaona gavi na fire stars wana participate kwa mob justice wote. Automatically juu hao ndo sasa ni kama fiat. Hao ndo ni kama fiat juu kijaji msena atitatu sijui ready. Joendo fiat. Joendo fiat. Wendo kuna shida fulani, unaona, siwa mzee. Wendo kuna shida fulani juu, at least, nikala yani, haujakoma, yani ujai experience, huko exposed, unaona, huko exposed. Juu society ni yetu wote, kuna wazee, kuna vijana, kuna watu kuna dredi, kuna watu kuna makucharefu, kuna watu uva timba, kuna watu uva masuti. Suke za kujaji mzee na hizo. Wendo kuna shida, unaona. Kweli kweli manze. Thanks for your opinion manze. Thanks.